Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa, askofu mkuu jimbo kuu Katoliki Tabora, Mhasham Askofu Simon Masondole, mwakilishi wa mkuu wa chuo kikuu cha SAUT, Mheshimiwa Peter Bure, mkuu wa wilaya ya Tabora na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Tabora, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya chuo kikuu kishiriki Amukta, Mheshimiwa Padri Profesa Juvenalis Asante Mungu, kaimu rasi chuo kikuu kishiriki Amukta, waheshimiwa wakuu wa wilaya kama mpo mliopo hapa na viongozi wengine wa serikali na vyama vya siasa, waheshimiwa wakuu wa vyuo na taasisi mbalimbali, viongozi waandamizi wa chuo Amukta, viongozi wa madhehebu ya dini, wahadhiri na wafanyakazi wote wa Amukta, wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki wa wahitimu, wahitimu na wanachuo wote wa Amukta, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai aliotupatia na kutuwezesha kuwapo hapa kwa shughuli hii nyeti ya mahafali ya tisa ya chuo chetu, chuo kikuu kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo Tabora. Aidha, naomba nikushukuru wewe binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi kwa namna ya pekee kwa kukubali mwaliko wetu na kuacha shughuli zako muhimu ili uweze kujumuika nasi katika mahafali haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetuthamini sana. Kwa natambua unayo majukumu mengi ya kufanya wizarani ambayo umeahirisha ukaamua kuja hapa. Asante sana. Tunakuombea Mwenyezi Mungu azidi kujalia afya njema ili uendelee kutekeleza vema majukumu yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kwako napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kutupa wanafunzi wa kutosha kwenye vyuo vyetu, na pili kwa kuwapatia wanafunzi wetu mikopo ili waweze kukidhi mahitaji yao ya kusoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha SAUT kimeendelea kukua vizuri. Kwa sasa kina vyuo vikuu vishiriki vitano, yaani Amukta SAUT, Tabora, STEMUKO SAUT Mtwara, KUKUM SAUT Mbeya, JUKO SAUT Morogoro, MARUKO SAUT Bagamoyo na SFUCHA SAUT Ifakara. Kukua huku kumewezekana kutokana na sera nzuri chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kufungua milango kwa taasisi binafsi kujisimamia na kujiendesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee, Amukta imejipambanua kuwa chuo pekee cha binafsi Tanzania
katika utoaji wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum, elimu jumuishi. Hii ni fahari kwa sote. Tunayeshukuru serikali kipekee kwa wizara yako kwa ushirikiano mnaoendelea kupatia chuo hiki. Nawaalika wazazi na Watanzania wote kuleta watoto wao kuja kusoma hapa ili waende kusaidia watoto wenye mahitaji maalum shuleni ili kupunguza hitaji la wataalamu wa elimu maalum. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukuomba umfikishie salamu na shukrani zetu za dhati Mheshimiwa Rais kwa kukubali kupandisha hadhi chuo cha KUCCUM kuwa chuo kikuu kamili, full-fledged university. Tunaahidi kuendelea kutoa elimu bora kwa faida ya Watanzania wote. Wizara yako imekuwa karibu sana na sisi kufanikisha jambo hili. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua mkuu wa chuo Amukta atatoa maombi kwa chuo kwako, ekwa naona ameshatoa tayari. Basi serikali itusaidie upatikanaji wa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wahadhiri ngazi ya juu, yani umahiri na uzamivu katika fani mbalimbali, hasa elimu maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho sio kwa umuhimu, nimalizie neno langu fupi kwa muda niliopewa kukuombea afya njema, baraka za Mwenyezi Mungu katika majukumu yako ya kuwatumikia Watanzania. Mungu ibariki South, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.